Sifikie Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii Jumatatu Bwana Yesu asifiwe. Mimi wananijua, wananiona nikitembea na mikongojo. Hata mkongojo wangu ndio ule pale nimeubeba. Bwana Yesu asifiwe. Jumatatu tulipopanga hii crusade nilisema Mungu wa ishara. Kulikuwa na crusade kule Bichifu ya hii kanisa yetu ya Ushindi. Nilikuwa ninafurahia sana nitaenda, lakini sikuenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Mungu, kwa nini mimi nisishiriki crusade? Nikaenda nikamchezee Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Jumatatu vile mtumishi wa Mungu alifika mahali hapa, akakuja tuanze kupanga crusade. Bwana Yesu asifiwe. Nilitembea polepole na mkongojo, nikaenda mahali alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na ushirika mahali fulani pale kwa boma moja. Bwana Yesu asifiwe. Alipoanza kuomba, akasema kila mtu aamini kwa ile hitaji analotaka. Kama ni mgonjwa aguze mahali anasikia akiumia. Bwana Yesu asifiwe. Nikaguza huu mkuu wangu, niliumia mguu wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikaguza goti langu. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa akiendelea na maombi wenzangu aki, nilishangaa. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia tu ni kama ninaota ndoto, nikasikia kwa maombi ninatembea tu ninaenda, hata sikujua kama ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikajipata nimefika katikati ya ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mko mmoja nilikuwa nimeutupa huko. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza hata kuruka juu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli huyu Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotoka pale nikarudi nyumbani, hata watoto wangu walishangaa. Nikiingia nyumbani na nikaanza kuingia hata kwa meko, ninaanza kuwasaidia kupika. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema, kwani mama leo ni nini? Nikamwambia mimi nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Sitarudi kwa mikongojo tena. Bwana Yesu asifiwe. Sijazaliwa kutembea na mikongojo mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kumwita Yesu akae ndani ya maisha yako, utamwona. Bwana Yesu asifiwe. Usimshikashike na kumpapasa. Bwana Yesu asifiwe. Ukaribishe na